Simba na Young Africans kupigwa Agosti 8, kila timu inamtambia mwenzake. Dabi ya Kariakoo ya kwanza Simba na Young Africans kwa msimu mpya sasa imefahamika itapigwa kwa Mkapa siku ya Agosti 8, ikiwa ni mechi ya ngao jamii ya kuzindua msimu mpya wa ligi kubara 2024-25, huku mapambano mengine ya michuano hiyo ni kati ya Coastal Union na Azam ikipelekwa visiwani Zanzibar. Simba ndio watetezi wa michuano hiyo mara baada ya msimu uliopita kuifunga Yanga kwa penalty ya 3-1 mara baada ya kushindwa kufungana katika muda wa kawaida katika mechi kali iliyopigwa Agosti 13 mwaka jana kwenye uwanja wa Mkokwani jijini Tanga. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa mapema hii leo asubuhi ni kwamba mechi hizi za nusu finali ya Ngao ya Jamii zitapigwa kwenye uwanja viwili. Simba na Yanga zitatumia uwanja wa Mkapa, huku Azam FC na Coastal Union zitapelekwa New Aman Complex visiwani Zanzibar, ikiwa mechi ya kwanza ya ngao ya bara kuchezwa visiwani humo. Lakini hii itakuwa ni mara pili mfululizo kwa mechi za mashindano ya bara kupelekwa Aman, na mara baada ya awali mchezo wa finali ya kombe la shirikisho FA kati ya Yanga na Azam ilipigwa huko vijana wa Jangwani kushindwa kwa penalty. Lakini Simba na Yanga zitakutana kwa Mkapa zote zikiwa na kumbukumbu ya matokeo ya mechi ya mwisho ya ligi kubara kwa msimu uliopita baina yao, ambapo mnyama aliendeleza unyonge kwa kufungwa mabao 2-1 mara baada ya awali kuchezea mabao 5-1 katika mchezo uliopigwa Novemba 5 mwaka jana. Hata hivyo, Simba inajivunia rekodi ya ngao msimu uliopita ambapo ilifunga Yanga kwa penalty 3-1 huku kipa Ali Salim aligeuka shujaa kwa kudaga mikwaju ya Khalid Aucho, Zuzwa Pakome na kwasi yao, japo aliruhusu moja ya Stefan Aziziki, ilhali kwa upande wake Jigui Diara akidaka moja ya Said Ntibazonkiza. Lakini awamu hii timu hizo ambazo zitakutana tena katika hatua ya nusu finali kwa mujibu wa ratiba ambayo tunao shirikisho la soka Tanzania TFF, hivyo itakuwa ni mechi ya kisasi na ikisubiriwa kwa hamu na mashabiki wa timu hizo ambazo kwa sasa wanatambiana aina ya masta wapya waliongezwa katika vikosi hivyo. Lakini Simba ndio yenye mabadiliko makubwa kwenye kikosi chao, huku baadhi waliokuwa masta wake kama Jean Baleke na Rutas Chama wapo upande wa mtani wake Young Africans. Hivyo zitakapokutana utakuwa na mchezo wa kuvutia. Simba imesajili sura 13 mpya ukiwemo 7 wa kigeni na 6 wazawa. Wanaunda na wengine walikuwepo katika pambano la msimu uliopita lilipopigwa Mkokani pale Tanga. Lakini kwa mujibu wa taarifa hiyo wa mechi ya hizo za finali, wataenda kukutana katika finali ambayo itakayopigwa katika Mkapa siku ya Agosti 11, na siku 5 baadaye ligi kuu itaanza rasmi ikishirikiana klabu 16 zikiwemo Pamba Jiji pamoja na Gen Gold ambao tulizopanda raja katika ligi kuu bara kutoka championship. Nini maoni yako kuhusiana hiyo dabi ambayo itakopigwa hiyo siku? Nini ambacho tarajia? Young Africans atabuka kidedea? Ataweza kuvunja rekodi ya Simba ambayo msimu uliopita aliweza kuibuka kidedea kwa kumtoa kwa mikwaju ya penalty? Tuandikie kupitia kwa sauti ya YouTube as the Cheswahili. Nikushukuru kama umechukua tamaa kuona zima zima mpaka mwisho. Nikutakia siku njema. Bye bye.